Kwa jina naitwa Shamim Saidi Walele, ni Mtanzania, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watano. Baada ya kumaliza shahada yangu nchini Tanzania, sikufikiria kuja kusoma Uturuki, ila kwa ushawishi wa mama yangu niliweza kujiunga na chuo cha Istanbul hapa Uturuki na kuendelea na masomo yangu ya juu. Waturuki ni watu wakarimu sana, na ninapokuwepo hapa Uturuki ninajisikia kama niko nyumbani, hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Na ningependa kuwashauri vijana wenzangu wa kike waweze kujiunga na masomo hapa Uturuki, wategemee kupata elimu iliyo bora na kuendelea zaidi kimasomo. Nchi ya Uturuki ni nchi ambayo inaendelea kiuchumi, na nafikiri tunaweza kutengeneza mahusiano mazuri sana kati ya Tanzania na Uturuki. Na mimi kama mimi niko tayari katika kuendeleza mashirikiano mazuri kati ya nchi ya Uturuki na Tanzania. Asanteni sana.